Karibu kwenye session yako ya Basketball 255 na leo katika session yako tutakuwa tunamtizama superstar na kuenda kwa jina la Moses Jackson. Huyu ni mkali wa midanki. Anytime anaweza akakusurprise. Kuna kipindi huwa tunamshangaa lakini sema na wewe kweli kitu anachokifanya huwa kina payoff. Amekuwa msaada sana kwenye timu ya Mwanza kwenye mashindano yaliyofanyika hii miaka hivi karibuni, lakini pia kwa sababu huo ndo origin yake Mwanza, lakini pia amekuwa msaada mkubwa sana kwenye timu ya JKT kabla hajaingia timu ya ABC. Sasa anachezea timu ya ABC na ni mchezaji muhimu sana katika timu yake. Performance yake ni nzuri sana. Mara ya kwanza nakutana na Moses Jackson ilikuwa kwenye viwanja vya Don Bosco Upanga. Alikuwa anachezea wakati huo aliitwa kwa ajili ya kuchezea timu ya Savio. Moses alikuwa ni ana train sana kwenye mazoezi ya Air Alert, lakini si hapo tu. Moses Jackson amekuwa ni mtu ambaye ana fight, mwisho wa siku fighting yake imekuwa imeweza kuja ku payoff. Na sasa juzi hivi karibuni katoka kuisaidia timu yake kuwa katika nafasi ya kwanza kama sio ya pili inalingana na timu ya JKT, kwa sababu wamepoteza mechi moja dhidi ya JKT, lakini mechi zilizobakia ametokea kuperform vizuri na anaongoza katika msimu wa RBA Dar es Salaam akiwa ana blocks 5, lakini pia kwenye reboundings yuko vizuri kwa sababu amepokea rebounds 30. Hii ni performance nzuri sana kwa Moses Jackson kwenye defensive end, lakini wakati huo kwenye offensive end akiwa ni moja kati ya post players ambao ana assist nyingi zaidi kuliko post players wengine. Shukran sana, tutaonana na wewe tena kesho. Stay safe, stay home.